Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambapo lipo na kusalimu katika jina la Yesu. Ni asubuhi njema, asubuhi iliyobarikiwa, asubuhi ya ajabu, ni kwa sababu ni rehema za Mungu na upendo wake. Popote ulipo na kusalimu, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Jire, Mungu mwenye nguvu na utukufu, ninakuinua kwa kuwa wewe ni Jehova, hakuna mwingine kama wewe. Utukuzwe, uhimidiwe, upewe sifa na utukufu. Ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, na ni asante kwa ajili ya kila mtu aliye baba na pumzi ambaye ameona siku ya leo. Na natakasa hii siku na kuibariki katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Amen. Nataka tusome neno lake Mungu na tukaweza kusikia. Ni kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi kwa mikate, bali mwanadamu ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kitabu ambacho ni cha Luka 16, kisoma pale Luka 16, pale 10. Maandiko inasema kuhusu kuwa mwaminifu. Maandiko inasema kuwa mtu mwaminifu. Ninataka kuongea kuhusu mtu aliye mwaminifu. Luka 16 pale 10, maandiko inasema, yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo pia ni mwaminifu hata katika mambo makubwa. Na anasema, naye mtu ambaye sio mwaminifu katika mambo madogo pia sio mwaminifu katika mambo makubwa. Sikia, Mungu anaongea kuhusu mtu aliye mwaminifu, na anasema ya kwamba mtu aliye mwaminifu hata akipewa kitu kidogo, yeye ni mwaminifu hata kwa hicho kidogo. Naye mtu ambaye hana uaminifu, hata apewe dunia yote, hata kuwa mwaminifu. Kwa maana kama hawezi kuwa mwaminifu kwa kile kidogo ambayo Mungu amekupa, hautaweza kuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa ambazo utapewa. Na ukiangalia hii maandiko, unaona ya kwamba dunia ambayo tuko, hivyo ndivyo kumekuwa, ya kwamba kumetokea watu ambao hawana uaminifu, watu ambao sio waaminifu na kile ambayo wamepewa hata na Mungu. Kwa sababu katika dunia hii tunasikia vile watu wamekuwa watu wasio waaminifu, ya kwamba uaminifu unahitajika katika dunia hii. Uaminifu unahitajika kuanzia kwa toma, kuenda kwa biashara, kuenda kwa pesa, kila kazi unayofanya, hata uaminifu mbele za Mungu na kuaminika. Hiyo imekosekana katika kizazi hiki. Watu wengi sio waaminifu, watu wengi ni waongo, wengine ni wakora, wengine wanadanganya. Lakini maandiko inasema mtu aliyeaminika na kidogo ataaminika hata na kubwa. Lakini kama hautakuwa mwaminifu na hii kubwa uko nayo, hata ukipewa kidogo hautaweza. Ni kama mtu ambaye amepewa kazi asimamie, ni kazi kidogo umepewa ya kuangalia watu waine na kuwasimamia tu kazi kidogo,
Ukikosa kuwa mwaminifu na hiyo kazi kidogo, hautakuwa mwaminifu hata ukipewa kazi ya mabilioni. Kwa sababu uaminifu haumo ndani ya roho yako. Mungu anasema wale watakuwa waaminifu wataaminiwa na mambo makuu na mambo makubwa. Lakini ukikosa kuwa mwaminifu na hicho kidogo ambacho umepewa, hautabarikiwa na mingi na hautaaminiwa mambo makuu. Kwa sababu Mungu anaangalia aone kama atapata uaminifu ndani ya roho yako, ndio akaweze kukuongezea hata majumla, atakuongezea atakuongezea hata utaongezewa kazi na utakuwa mtu aliyebarikiwa, shahada zitaongezewa kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa kidogo. Ni kama mchungaji aliye mwaminifu na kundi kidogo, ataaminiwa na kundi kubwa. Kama hawezi kuaminiwa na shilingi mbili, nani atakuaminia na elfu moja? Hakuna. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Ndio maana watu wengine hawawezi kuendelea, na ndio maana hawawezi kuinuliwa, kwa sababu hakuna uaminifu. Kama hawezi kuaminika na shilingi mbili, yaani deni ya shilingi mbili hawezi kulipa, na sio ya kopa haupati, nani atakuaminia na deni ya elfu moja? Hakuna, kwa sababu hata shilingi moja hawezi kulipa. Mtu asiye mwaminifu na kidogo, hata kubwa hawezi kuwa mwaminifu. Kwa hivyo kubwa atakunyaganya. Kama hii ni kidogo na amekunyaganya, na basi kubwa iko namna gani? Hivyo ndivyo ninasema, watu wengine wanakosa kubarikiwa kwa sababu ya kukosa kuwa waaminifu. Aminika, aminika na kidogo na utaaminiwa na mambo makuu. Aminika na hiyo kazi ulio nayo kidogo, kuwa mwaminifu, kuwa mwenye haki, simama kwa kweli, wacha kuibia watu, wacha kuongea uongo, wacha kudanganya. Kuwa mwaminifu kwa hiyo ulio nayo kidogo, naye Mungu atakuaminia mambo makuu na mambo hata ya ajabu, kwa sababu umeaminika na kidogo. Lakini ukikosa kuwa mwaminifu na kile kidogo uko nacho, hakuna mtu atakuaminia, hata Mungu hatakuaminia mambo makubwa. Hivyo hicho ndicho kipimo. Kama unataka Mungu akubariki na vitu vikubwa, aminika na hicho kidogo umepewa, na uone Mungu akikubariki. Watu wengi hawajakuwa waaminifu, na uaminifu ndio unatakikana, ndio ubarikiwe pamoja na ulicho nacho, hata kwenye doa. Watu wengi sio waaminifu, kuna mipako ya kando, hata kuna uongo ndani ya doa, kwa sababu kumekosekana uaminifu. Lakini wale watakuwa waaminifu hata kwenye doa, Mungu atawabariki hata na mali, maana wamepatikana waaminifu. Ndivyo Mungu anasema. Lakini watu wasio na waaminifu, nakwambia hata wakiwa na kidogo hawatakuwa waaminifu. Ni kama watu ambao wanaendelea na kuoa mabibi wengine. Hawa watu sio waaminifu. Mtu akiwa na bibi mwingine ambaye ni mipango ya kado, sio mwaminifu kamwe. Kama hakuwa mwaminifu na moja, hata kuwa mwaminifu hata akiwa na wawili, hata akiwa na watano, hawezi kuwa mwaminifu. Ni kama jinsi ambavyo naye Solomoni alikuwa, na hiyo ndio ilimumaliza wanawake.
Yaani wanawake unabadilisha ni kama nguo. Kukosa uaminifu. Ati hauwezi kuwa na mke mmoja. Ni kama ugonjwa. Ati hauwezi kuwa mwaminifu na hauwezi kutosheka. Ni kuambia ukweli. Wanawake wote wako sawa. Na ya kwamba kama utatosheka na mmoja, huyo mke wako utatosheka. Lakini ukikosa kutosheka na mmoja, hata ukipewa 500 hautatosheka. Solomoni alikuwa hapo na aliona yote ni bure. Mwisho wa mambo yote aliona yote ilikuwa ni bure. Kuwa na wanawake wengi aliona ni bure, manake mwisho hawezi kutosheka. Bado utaona mwingine. Hawezi kuwa mwaminifu. Ndio Yesu amesema kama hautakuwa mwaminifu na kitu kimoja, hawezi kuaminiwa hata kuwa ukiwa na kubwa. Kama hautaweza kuwa mwaminifu na mke mmoja, hata ukiwa na wawili, hautakosa kwenda nje. Bado hautakuwa mwaminifu. Bado hautatosheka. Maana hiyo kukosa uaminifu ni pepo mbaya. Hiyo kukosa kutosheka ni roho mbaya. Hiyo sio kitu mzuri. Ndio Mungu anataka watu wawe waaminifu. Maana kukosa kuaminika na kukosa kutosheka, hiyo imefanya watu wengi wakufe. Wengine wamekufa na ugonjwa. Wengine wamekufa kwa sababu ya mastress na mawazo. Kwa maana hawakutosheka. Kuwa na kutosheka juu ya maisha yako. Kuwa mtu mwaminifu na utayara vizuri. Hiyo kukosa uaminifu imefanya watu waongee uongo. Wengine wadanganye. Wengine wameibiana pesa. Wengine wamenyang'anyana vitu. Wengine wamefanya mambo ya chini chini. Maana umekosa ukuwa mwaminifu. Hapana. Kama unataka Mungu akubariki, kuwa mwaminifu na hicho kidogo, na Mungu atakuaminia mambo makuu kuliko hiyo. Kama uwezi kuwa mwaminifu na baiskeli, nani atakupea pikipiki ati utakuwa mwaminifu? Kama uwezi kuwa mwaminifu na hiyo pikipiki, nani atakupatia gari ati utakuwa mwaminifu? Kuwa mwaminifu kwanza na hicho ulicho nacho. Ndio Mungu akubariki na kubwa kuliko hiyo. Haleluya. Kwa sababu uaminifu unafanya mtu akubarike. Uaminifu ndio unafanya mtu apewe kazi. Uaminifu ndio unafanya mtu apelekane na Mungu. Uaminifu ndio unafanya watu waishi pamoja hata katika doa. Uaminifu ni kila kitu. Kwa hiyo uaminifu unahitajika tena sana katika jina la Yesu. Ndio maandiko inasema yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo pia ni mwaminifu hata katika mambo makubwa. Sio mwaminifu katika mambo madogo pia, sio mwaminifu katika mambo makubwa pia. 11 anasema ikiwa hamkuwa waaminifu katika mali ya kidunia, ni nani atakayewaaminia mali ya kweli? Hebu sikia ya kwamba kama haukuwa mwaminifu katika mali ya kidunia, mali ya wenyewe, ni nani atakaye kuaminia mambo yako au mali yako ya kweli? Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Mungu anasema uaminifu ndio unahitajika. Hata kama unataka kuona ufalme wa Mungu, kama umepewa majukumu na umepewa kazi hapa katika dunia, kama hautakuwa mwaminifu hapa duniani, hata kule mbinguni hautaaminiwa na hautaingia. Kwa sababu kama ulikuwa mkora hapa, kule mbinguni
hauwezi kuaminiwa maana wewe ulikuwa ni mkora. Hata kule utaenda kuiba vitu kama shetani vile alienda alifanya, alitaka kuiba utukufu wa Mungu. Kuwa kuwa mtu ambaye mwaminifu, na utaona vile ambavyo Mungu atakubariki. Watu wengine wangekuwa bali hata katika kazini kama wangekuwa na ni waaminifu. Baada uaminifu unafanya mtu aaminike. Uaminifu unafanya mtu apewe kazi, uachiwe vitu, hata uachiwe vitu vya dhamana. Uaminifu ndio unafanya mtu apandishwe hata ngazi. Uaminifu unafanya mtu ainuliwe kutoka kiwango hadi kiwango. Maana umekuwa mwaminifu kwenye kiwango hiki, sasa utakuwa mwaminifu kwenye kiwango kingine. Haleluya. Wewe ni waaminifu kama jinsi ambavyo hata Mungu wetu aliye mbinguni yeye ni mwaminifu. Maandiko inasema kila wakati Mungu ni mwaminifu, huwa anakaa katika neno lake. Mungu anakaa kwenye neno lake, tena yeye sio muongo. Iweni waaminifu kama jinsi Mungu alivyo mwaminifu, na utaona mambo makuu na utaenda mbali. Kuwa mwaminifu na hicho ulicho nacho, hiyo kazi ulio nayo. Kuwa mwaminifu na maneno ulio nayo, maneno unayonena. Kuwa tu mwaminifu, usiwe kama mafundi. Kuna mafundi wa redio, hata mafundi wa nguo, hata mafundi wengine wa viatu. Yani anakuambia kuja kesho, ukija kesho anakuambia kuja kesho hiyo ingine. Anaishi kubadilisha maneno kama kinyonga. Hakuna uaminifu. Anamwambia nguo yako hata imemalizika, wewe kuja siku fulani. Akikuja anapata bado, anaambiwa redio yake hata iko sawa, akujie redio yake. Akija anaambiwa kuja siku ingine. Hapana, hiyo hapana. Iweni waaminifu na kile mulicho nacho. Wacha kusema kesho nitakulipa. Hii kesho haifiki. Wacha kusema kesho nitakupatia, nitakumalizia. Hii kesho yako ni uongo. Musema kesho ni muongo. Kama alisema leo na leo hajakuwa mwaminifu, hata kesho hatakuwa mwaminifu. Sasa kazi kama hiyo, mtu akiona hivyo, siku ingine hatakuja hapo. Siku ingine atatafuta fundi mwingine. Angalia, kila kazi, hata kazi ya ujenzi, kazi zote hapa duniani zinahitajika uaminifu. Lakini ukikosa kuwa na uaminifu, basi ndugu yangu, nakwambia utapoteza wateja, utapoteza baraka. Watu wengi watapotea kwa sababu wewe sio mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Kama ni deni yako ulio nayo, kama ni deni ya wenyewe, lipa madeni yako. Kuwa mwaminifu. Wacha uongo. Ati kesho, hii kesho haifiki. Kesho yako haifiki. Kesho nitakupa. Kesho, kuwa mwaminifu na kila ulicho nacho kidogo, na Mungu atakubariki, atakuinua, atakuaminia mambo makubwa. Maana kama shiriki mbili imekuwa, hawezi kuwa mwaminifu. Shiriki mbili hawezi kuwa mwaminifu. Basi niambie, ukipewa milioni moja utakuwa mwaminifu? Iwa ndivyo ilivyo. Ndio unaona hata vijana wengine, yani wanaishi tu maisha ya pesa ya kukula chakula tu. Maana hata Mungu ameona sio waaminifu. Ati ukipewa 1,500
500, wewe hawezi kuwa mwaminifu na hiyo 500. Kama 200 tu, kibarua ya 200 tu, hiyo pesa ukipewa, ndio unapeleka kwa pombe, ndio unanunua bangi, unakosa kuwa mwaminifu kwa hiyo 200 ya kibarua. Unajiharibu na 200. Hebu niambie, ukipewa 1000, umejimaliza. Umejimaliza na 1000. Kwa sababu kama huwezi kuwa mwaminifu na 200 uliopewa, 200 inafanya uende ukalewe. 200 unajiona kama wewe ndio mwenye dunia, na ni 200 umepatiwa. Na je, ukipewa 10,000? Je, ukipewa 1,000,000? Utakufa mara hiyo hiyo. Kuwa mwaminifu na kile kidogo, kitumie vizuri. Naye yule anayebariki, yule anayepeana, atakupa mengi ukiwa mwaminifu. Maana uaminifu ni kama mtihani. Unajaribiwa na kidogo. Ukijaribiwa na kidogo, basi unapewa kubwa. Ni mtihani. Tunajaribiwa tukiwa hapa duniani. Iweni watu waaminifu na kile kidogo mlicho nacho, kile kipawa umepatiwa, kuwa mwaminifu. Haleluya. Kwenye huduma, kuwa mwaminifu na kipawa ulicho nacho, hicho kidogo, na Mungu anakupeleka mbali. Lakini ukikosa kuwa mwaminifu na hicho kidogo, hata ile kidogo uko nacho utanyang'anywa. Utanyang'anywa. Yesu akasema walikuwepo watu wenye vipawa, wakapatiwa vipawa, wale waaminifu wale tema zao, lakini wale hawakuwa waaminifu walinyang'anywa hata hizo vipawa. Hata kidogo ulicho nacho utanyang'anywa, lakini ukiwa mwaminifu na hicho kidogo na uzalishe, utaongezewa. Kama ulikuwa na 2, unaongezewa 2, ingine 2. Kama ulikuwa na 5, unaongezewa ingine 5. Maana umekuwa mwaminifu. Ukikosa kuwa mwaminifu, utaanguka. Hiyo ndio mwanzo ya kuwa na shida, kuwa mwaminifu. Hata katika maandiko, maandiko inatufunza kuhusu kutoa sadaka ya Mungu. Hapo alikutoa ile pesa ambayo ni 10%. Unatoa mbele za Mungu, yani kutoa saka ya Mungu. Lakini watu wengine si waaminifu. Ukikosa kuwa mwaminifu, hata ulionacho itaondolewa. Uaminifu katika pesa. Watu wengi si waaminifu katika pesa. Wengine si waaminifu. Hawezi kuachiwa chakula. Ati chakula hawezi kuachiwa. Sio mwaminifu. Hawezi kuachiwa hata chakula ya mtoto. Lazima atakula. Kukosa kuaminika ni kitu baya. Kuwa mwaminifu katika kitu kidogo, naye Mungu atakupeleka mbali. Haleluya. Baada ya uaminifu ndio unafanya mtu ainuliwe. Kuwa mwaminifu hadi mwisho. Katika maombi, katika neno la Mungu, katika wokovu wako, kuwa mwaminifu. Haleluya. Maandiko yanasema katika kitabu ambacho ni cha Zaburi, kitabu ambacho ni cha pale Zaburi, Zaburi 18, Zaburi 18 pale 25. Zaburi 18 25. Zaburi 18 25. Maandiko inasema hivi. Aha, inasema ya kwamba tukianza katika 24, ni Daudi anasema, Bwana amenilipa sawa sawa na uadilifu wangu. Sikia, Bwana analipa mtu sawa sawa na uaminifu wake, sawa sawa na usafi wa mikono yangu machoni pake. Haleluya.
ya kwamba Mungu analipa mtu kulingana na uaminifu wake. Kulingana na uaminifu wake. Hebu sikia. Kama wewe sio mwaminifu, usikojee Mungu awe mwaminifu kwako. Sawa? Kama wewe sio mwaminifu, usikojee Mungu awe mwaminifu kwako. Hautaona uaminifu wa Mungu. Baada Mungu anamlipa mtu kulingana na mtu vile alivyo. Haleluya. Kama unafanya vibaya, usikojee Mungu akufanyie vizuri. Kwa sababu kila unapanda ndicho unavuna. Sikia. 25 inasema kwa yeye aliye mwaminifu unajionyesha kuwa mwaminifu. Sikia. Ati mtu ambaye ni mwaminifu, Mungu anajionyesha kuwa mwaminifu kwa huyo mtu. Haleluya. Kwa asiye na hatia anajionyesha kutokuwa na hatia. Kwa mtu aliye mtakatifu, Mungu anajionyesha kuwa mtakatifu. Amen. Lakini aliyepotoka anajionyesha kuwa mkaidi. Haleluya. Hiyo ni kweli kabisa. Ya kwamba kwa mtu mwaminifu, Mungu atajionyesha akiwa mwaminifu kwako. Ndio. Lakini kwa mtu asiye mwaminifu, wewe hautaona Mungu juu ya maisha yako. Mtu asiye na hatia, Mungu atajionyesha atajionyesha kutokuwa na hatia kwake. Ndio. Kwa mtu mtakatifu, Mungu atajionyesha akiwa mtakatifu. Kwa mtu aliye mwema, Mungu atajionyesha aliye mwema juu ya maisha yako. Kwa hivyo, kuwa mwenye haki, naye Mungu atasimama na uhaki wake. Nikakwambia, Mungu anaishi na neno lake. Anasimama na neno lake. Wewe ukisimama na neno la Mungu, naye Mungu atasimama na neno lake. Ukisimama kwa neno la Mungu, naye Mungu atasimama kwa neno lake. Ukisimama na ukweli, naye Mungu atasimama na watu wote wanasimama na ukweli. Haleluya. Lakini ukikosa kuwa mwaminifu, hautaona uaminifu wa Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio lakini huwa wanaia. Wanauliza kwa nini, kwa nini? Ni kwa sababu hata wewe sio mwaminifu. Vile unafanyia watu, ndivyo utakavyofanyiwa. Na kila kipimo ambacho unapimia watu, ndicho utakachopimiwa pia. Hivyo ndivyo maandiko inasema, kwa sababu haujaonekana ukiwa mwaminifu. Kwa hivyo fanya vizuri. Ukifanya vizuri, uzuri unakufuata. Ukifanya vibaya, huo ubaya unakufuata. Iweni watu waaminifu. Watu waaminifu. Na Mungu atawaaminia. Angalia, kuna watu huwa wanaiba hata kwenye mashule, hata kwenye mashule makuu. Watu wanaiba mitihani. Unasikia mtu aliiba mtihani, hakuwa mwaminifu. Hawakuwa waaminifu. Waliiba mtihani, wakaibia kwa sababu hawakuwa waaminifu. Ngoja, baada ya kumaliza mtihani na waliiba mtihani, wanaenda kutafuta kazi. Kila kazi unakosa kuwa mwaminifu, basi hiyo pengo ya kukosa kuwa mwaminifu inakufuata hadi kwa kazi. Wewe ukipata kazi unatolewa, unafutwa. Wengine wanakosa kuajiriwa kwa sababu hawakuwa waaminifu hata kwenye mtihani. Waliibia. Sikia, waliibia. Sasa lazima utalipa hiyo gharama. Hiyo pengo ni baada ya kutokuwa mwaminifu. Kama hautatubu dhambi zako, utafuatwa na hiyo pengo popote uendapo. Hakuna mtu atakuaminia, maana haukuwa mwaminifu. Haikuwa ya kweli. Uaminifu ni pengo unayopanda. Msichana mdogo, kijana mdogo, kaa kwenye uaminifu wa Mungu.
Kaa kwenye utakatifu wa Mungu na Mungu atakukumbuka. Wacha kujichanganya. Na dhambi ya usherati na madawa na ulevi na bangi. Kuwa mwaminifu kwa ujana wako na Mungu atakukumbuka katika uzee wako. Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Haleluya. Hakuna vile ambavyo unaweza kuwa umejiweka kama kijana, kama msichana, umejiweka kwa utakatifu, umemngoja Mungu akupe mke, akupe mume. Ati wakati unangoja Mungu akupe mlevi au akupe amusherati, hawezi. Mungu ni mwaminifu. Kama utakuwa mwaminifu hadi mwisho, Mungu atakupa mume, Mungu atakupa mke aliye sawa, aliye mwaminifu. Hata kupatia subua. Hapana. Maana umekuwa mwaminifu. Hivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba watu walio watakatifu, Mungu atajionyesha kuwa mtakatifu kwako. Haleluya. Simama kwenye utakatifu. Simama kwenye imani. Simama. Usije ukaanguka. Simama. Usije ukaangalia nyuma. Simama. Usije ukawa ukakosa uaminifu. Maana uaminifu utafanya Mungu akubariki. Uaminifu, utakatifu, uhaki. Utafanya utaenda bali. Kwa sababu umepatikana kuwa mtakatifu. Mungu huwa anawabariki wale waaminifu, wanabarikiwa, wanainuliwa. Kuwa mwaminifu na ulicho nacho na Mungu atakubariki. Mungu atakuinua. Maandiko inasema katika kitabu ambacho ni kitabu cha Zaburi 28 pale 20, maandiko inasema ya kwamba, hebu sikia, kitabu Mithali 28, Mithali 28 pale 20. Hii Mithali, nani anataka kubarikiwa? Nani anataka kubarikiwa? Hakuna asiyetaka kubarikiwa. Sasa sikia vile maandiko inasema, ati mtu mwaminifu atabarikiwa sana. Sikia, mtu mwaminifu atabarikiwa sana. Kijana mwaminifu atabarikiwa sana, sio kidogo. Msichana mwaminifu atabarikiwa sana. Kitabu cha Zaburi. Hiyo ni kitabu cha Zaburi 28. 28. Ni Mithali. Mithali 28 pale 20. Yaani Mithali 28 pale 20. Mtu mwaminifu atabarikiwa sana. Kijana mwaminifu atabarikiwa sana. Mzee mwaminifu, mama mwaminifu atabarikiwa sana. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Sio kidogo, utaendelea ukibarikiwa. Kama Ibrahimu alibarikiwa, maana alikuwa mwaminifu. Aliaminiwa, akaambiwa aende kwa kile kijiji, na kilikuwa kijiji kidogo. Akaambiwa atoke katika kijiji chake, aende katika hilo kijiji. Na huko alipoenda alikuwa mwaminifu. Na kwa sababu ya kuwa mwaminifu, Ibrahimu alibarikiwa na akawa baba wa mataifa. Haleluya. Wakati Ibrahimu alijaribiwa, mtoto aliyekuwa naye, mwana aliye naye, alikuwa ni mmoja tu wa kipekee. Alikuwa mwaminifu na Isaki. Na Mungu akamwambia, nipe huyo mtoto wako. Na ukumbuke, Ibrahimu alikuwa ameishi kuomba. Alikoja miaka 90. Akagoja wakiwa na mke wake. Miaka 70 walikoja mtoto. Walipopewa mtoto, na alikuwa ni mtoto mmoja tu, Mungu akasema, nipe huyu mtoto.
Hallelujah. Ibrahimu akampa mtoto. Akatoa kafara kama mtoto mbele za Mungu. Lakini Mungu alikuwa anamjaribu tu. Maana Mungu hapokei kafara ya wanadamu au sadaka ya wanadamu. Mungu alikuwa anamjaribu Ibrahimu. Mungu Ibrahimu akawa mwaminifu na kile kidogo alichonacho. Huyo mtoto mmoja. Na kutoka hapo Ibrahimu alibarikiwa akawa baba wa ulimwengu. Sasa sio mtoto mdogo, sio mtoto mmoja. Sasa amekuwa baba wa watoto wote, wote wazaliao kwa imani, wote wanakuwa ni watoto wa Ibrahimu katika imani. Kutoka hapo Mungu akambariki Ibrahimu, uzao wake ukazaa, ukazana, wakaongezeka. Angalia uaminifu vile ulivyo. Ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu atakuaminia mambo makubwa. Ni nini hicho ambacho Mungu amekuaminia? Kuwa mwaminifu. Haleluya. Na Mungu atakupeleka mbali. Kuwa mwaminifu hicho nacho kidogo. Kazi ulio nayo, huduma ulio nayo, kuwa mwaminifu na utaona vile Mungu atakavyo kubariki. Maana watu waaminifu ni watu wanaobarikiwa sana. Na ni watu wanasonga sana. Maana ni watu waaminifu. Lakini ukikosa kuwa mtu mwaminifu, wewe ndugu yangu, hakuna mahali unaenda. Na hamtapelekana na Mungu vizuri. Kuwa mwaminifu. Hawezi kuwa wewe sio mwaminifu. Na unataka kwenda bali. Unakosa kuaminika. Na umepatiwa tu kijiji. Nani atakuaminia? Miji. Unakosa kuwa mwaminifu kwa nchi moja. Nani atakuaminia? Mataifa. Hakuna. Hata wachungaji. Iwe ni waaminifu. Na kazi mulio nayo. Mwito mulio nao, kama uwezi kuwa mwaminifu, kwa hiyo watu watano, nani atakuaminia watu 1,000? Kama hujakuwa mwaminifu, hata kwenye kijiji chako, usiseme utakuwa mwaminifu, ukipewa mataifa, atiwede ngambo, haiwezekani, utapeleka utapeli na uongo wako huko. Ndio, kwa sababu kama hauna uaminifu, katika mji, katika kijiji, katika hiyo sehemu kidogo umepewa. Hatunataka kwenda mataifa. Mataifa ni ukora. Utaenda ukora na anasa zako. Lakini sio kweli kwa sababu hujakuwa mwaminifu na kidogo. Haleluya. Hiyo ndio kweli. Iwa mkuwe mwaminifu na kidogo ulicho nacho. Naye Mungu atakuaminia mambo makubwa. Maana watu wengine wanasema mimi nikiwa na kubwa ndio nitafanya. Wacha nikuambie, kuaminika ni kama mtu ambaye ana roho ya kusaidia ama roho ya kupeana. Mtu aliye na roho ya kupeana, hata akiwa na shilingi 2 anapatiana shilingi 1. Lakini mtu asiyekuwa na roho ya kupeana hawezi kupeana hata akiwa na shilingi 2. Hata akiwa na 1,000 hatapeana. Na ndio Mungu anasema ati huyu kama amekuwa mwaminifu na shilingi 2, hata nikimpatia 2,000 atakuwa mwaminifu. Lakini huyu hajakuwa mwaminifu na shilingi 2, hata akiwa na 2,000 hatakuwa mwaminifu. Kwa hivyo simbariki. Ndio utaishi tu mtu wa shilingi 2 kwa sababu haujakuwa mwaminifu. Utabarikiwa ukiwa mwaminifu. Jua jinsi ya kupeana. Jua jinsi ya kuwa mwaminifu na hicho ulicho nacho. Nao utabarikiwa na mambo makuu na mambo ya ajabu hata kuliko hiyo ambayo ulio nayo. Maandiko inasema mtu mwaminifu, kitabu cha Mithali 28:20, mtu mwaminifu atabarikiwa sana.
bali yeye atamaniaye na kupata utajiri kwa haraka haraka hata acha kuadhibiwa. Hebu sikieni, bali wale watu ambao wanatamani wanakosa kuwa waaminifu, wanatamani utajiri, haleluya, kwa haraka haraka wanaiba, wanakuwa sio waaminifu. Maandiko yanasema hawataacha kuadhibiwa, wataenda na viboko za Mungu, watatwagwa viboko kutwagwa, wataadhibiwa kwa sababu hawajakuwa waaminifu. Haleluya. Wewe ni waaminifu, na ukiwa waaminifu Mungu atawabariki. Maana ukikosa kuwa mwaminifu, uwe mkora, uwe muongo, maandiko inasema hakuna muongo ataenda hivyo bila kiboko cha Mungu, lazima utaadhibiwa. Hawezi kujificha kwa uongo. Maandiko inasema ya kwamba katika nyakati za mwisho kutakuwa na majaribu, lakini wale watakuwa waaminifu hadi mwisho ndio watakao okolewa. Wakristo, enyi Wakristo, enyi watu wa Mungu, iweni waaminifu hadi mwisho na mtaokolewa. Mateso utapitia, majaribu utapitia, lakini ukiwa mwaminifu hadi mwisho, Mungu anasema atakubariki na utaokolewa. Maana nyakati hizi watu wengi wamepungua imani. Imani ya wengi imeanguka. Watu wengi imani yao haipo. Imani yao imerara. Mungu anasema imani yako iwe mwaminifu hadi mwisho, naye Mungu atakubariki, naye Mungu atakuinua. Iweni waaminifu. Iweni waaminifu hadi mwisho. Usianguke, usirudi nyuma. Hapana, vumilia hadi mwisho. Kuwa mwenye haki hadi mwisho na utaokolewa. Utakuja kubarikiwa, utakuja kuinuliwa. Hii ndiyo Mungu anasema. Haleluya. Katika kitabu ambacho kitabu ambacho ni cha Samueli, napo kuja kumalizia. Samueli moja, Samueli pale moja, maandiko inasema pia kuhusu uaminifu. Samueli moja 26, hebu tusome pale 23, usikie vile inasema. Kwa sababu ni vyema kuwa watu waaminifu, maana hiyo ndio siri ya kuinuliwa, hiyo ndio siri ya kubarikiwa, hiyo ndio siri ya kutembea na Mungu. Yaani iweni watu wanaoaminika. Kuwa mwaminifu na kile ulicho nacho, kazi ulio nayo, Mungu uliye naye, imani uliye naye, kuwa mwaminifu hadi mwisho. Maandiko inasema Bwana hulipa kila mtu kwa ajili ya haki yake na uaminifu wake. Ati Bwana analipa kila mtu kwa ajili ya haki yake na uaminifu wake. Hiyo andika hiyo, ya kwamba Bwana humlipa kila mtu kwa ajili ya haki yake na uaminifu wake. Kwa hivyo usitarajie Mungu akulipe kinyume na vile wewe unakaa. Sikia, usitarajie Mungu akulipe kinyume na vile unafanya. Maana Bwana humlipa kila mtu kwa ajili ya haki yake, ukweli wake. Haki ya mtu ndio inafanya mtu alipe kwenye haki. Uaminifu wa mtu ndio unafanya Mungu amulipe kwa uaminifu. Awe mwaminifu kwa sababu umeonekana ukiwa mwaminifu. Hivyo ndivyo Mungu anasema, Bwana humlipa kila mtu kwa ajili ya haki yake na uaminifu wake. Bwana alikutia katika hiyo ndivyo Mungu anasema. Kwa hiyo ndugu mpendwa, leo hii ambia Mungu akufunze kuwa mwenye haki na kuwa mtu mwaminifu. Maana Mungu anamlipa mtu kulingana na uaminifu. Sio ukora na ujanja. Sio ukora na ujanja ati ukora fulani, atika ujanja fulani. Hapana. Sasa hiyo kaukora unaibia watu. Wengine wanaibia kwa biashara,
wengine wanakatakata na vipimo kama ni makaa wanagodagoda mkebe ya mkebe, kama ni sukari wanajua kuiba kidogo. Hapana, sio hiyo. Bwana anamlipa mtu kulingana na haki na kulingana na uaminifu wake. Kama wewe sio mwenye haki, hata hiyo pesa haitakuwa yenye haki kwako. Pesa hiyo ambayo haujapata kwenye uaminifu, hiyo pesa haitakuwa ya uaminifu kwako. Hiyo pesa itakutesa, italeta laana, haitakuwa ya baraka. Bwana analipa mtu kulingana na haki yake na kulingana na uaminifu wake. Kama unataka mambo yako iwe mzuri, kuwa mwenye haki, kuwa mwenye mtu mwaminifu kwa kila unachofanya. Haleluya! Na Mungu atakubariki. Lakini hiyo ujanja na ukora na wizi na vipimo patia, wacha, wacha. Maana Bwana atakuwa mwaminifu na wale wamekuwa waaminifu. Ataonekana kuwa mwenye haki kwa wale wameonesana uhaki. Mungu atajionyeshana kwako na atakulipa, na atakulipa na kukuongeza. Haleluya! Ndio hivyo ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Iweni waaminifu na kile mlicho nacho kidogo, nani mtaongezewa mimi. Lakini kile kidogo kama hauna uaminifu, hata kikubwa hautakuwa mwaminifu, na kwa hivyo haitakuwa na haja ya wewe kuinuliwa katika kiwango kingine. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema, Mungu mwenye nguvu na utukufu, tunakuinua wewe uliye mbinguni duniani, uliye mwaminifu. Bwana, umetupa siku leo, tunakutukuza, tunakuinua, tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Baba, kesho, jana, hata leo, wewe ni mwaminifu. Kama vile ambavyo wewe ni mwaminifu, Baba, tunakuomba utupe kuwa waaminifu katika kazi tunayofanya, katika maisha yetu. Tupe uhaki, tupe uaminifu katika jina la Yesu. Bwana, na kama jinsi umesema, wale watakao kuwa waaminifu na kile kidogo utawainua. Nami ninakuomba katika jina la Yesu, walio waaminifu Baba, wape vitu vikubwa. Bwana, wainue. Bwana, wabariki. Bwana, waongoze na waongeze katika jina la Yesu. Ninakuomba wewe mwenye nguvu na utukufu, walio jionesha Baba wenye haki, simama kana uhaki wako. Walio waaminifu, simama na uaminifu wako. Baba, uwatetee. Baba, uwainue. Baba, uwabariki katika jina la Yesu. Bwana, ninakuomba kwa jina la Yesu, wape watu wako waaminifu hata roho ya kutosheka katika jina la Yesu, kwenye ndoa, kwenye biashara Baba, hata kwenye mashuleni, kwenye maofisi, hata kwa viongozi, hata kwa kanisa. Ninaomba watu wawe waaminifu katika jina la Yesu. Waachilia the fear of God ndani ya roho zao. Waachilia Bwana Baba, fear of God ndani yao katika jina la Yesu. Waachilia roho Bwana ya uaminifu katika jina la Yesu. Waachilia roho ya uhaki katika jina la Yesu. Na ninaomba hiyo roho ya kutokuwa waaminifu, roho ya uongo, roho ya uchangini, na ikemea katika jina la Yesu. Na iagamiza roho ya kukosa uhaki, na ikemea katika jina la Yesu. Na naomba Bwana uhaki na uaminifu uonekane katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunabarikisha siku ya leo na kuitakasisha, na tunaomba uaminifu wako ukae pamoja nasi, nasi tukae kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amina. Amina, amina. Naomba na kuamini katika jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe pamoja nani. Muwe waaminifu kwa sababu Mungu aliyewaita ni mwaminifu.